Eko. Thank you.
Moussa. Bao la kwanza la timu ya Punja TV ikifungwa na Musa. Anaisimamia nyavu kabisa ya timu ya Aletoko Punja City. Aletoko inaingia vizuri sana pale, inaingia, inapiga na juu ya kona. Leproko wanacheza mpira mzuri sana hapa, mashambulizi mazuri yanawafanya Leproko wakisawazisha hapa kwenye uwanja wa Mashujaa, wakisawazisha kabisa hapa. Leproko moja. Punja City tayari wanawalaza Leproko dakika za mwisho, dakika za lala salama kupitia 11.